Sasa unasikia nilitoka. Mimi nataka tu ukule. Kabla niende town nikakutafutia hiyo dawa daktari amesema nikutafutia kudunge nayo sindano. Sawa. Jikaze tu. Jikaze. Jikaze be. Nataka ukule. Sawa. Pole. Happy. Ah, mzuri. Mshaendelea. Hata umefanya vizuri kukuja, ndio maana mimi nakupenda. Hebu keti chini, karibu. Nikae chini. Karibu. Sasa pole. Nataka nikuachie rafiki yako. Nikimbie town nikamtafutie dawa daktari amesema nimtafutie nilete dongo sindano. Lakini nataka umlazimishe akule chakula kidogo na nisikia. Ni chakula na chai. Umpe kidogo kidogo akule mpaka nikuje, sawa? Wewe akiniona? Atakula. Atakula. Wacha nikataa kukula. Atakula. Kama mimi nikiwa hapa hivi. Wewe ni kukula ni faster. Akinakuaminia. Wewe niamini kama ndugu rafiki yake. Si mimi najua wewe ni rafiki yake ndio maana nakuachia. Sasa wacha niende nikimbie. Nipate amemaliza kukula. Muangalie, si ni rafiki yako, unaogopa nini? Siwezi ogopa. Utarudi tu sahi. Sahi, sahi. Huyu atakula. Haya. Hello, mzee. Kwani unaki? Unatoa mpaka nini huku nyuma? Mzee, sasa wewe umeonaje? Ni kuku uliletewa? Mama ya. Kama ni kuku. Sasa fanya. Unaona ni kama utaenda leo? Unaona ukienda? Siku ya leo ma. Na sasa ni sawa tu. Hata ukienda. Ni vizuri tu pato. Na watoto. Usoni watoto watabaki na watu wao. Na je? Pepiti atapata na nani? Usijali. Unajua, hii dunia ni msongamano. Na kama mtu hawezi kula, unakuwa ni shida. Na utakuta usijali, wewe usijali, wazi. Utapona. Na ikiwezekana, wewe enda tu. Itu ni ada apa? Ani mama ya. Wei, stuka tu apa? Orang tu nak kuda. Osa. Mama ya aku. Macam mana saya dah tahu nak jadi macam ni. Watu wengine hii dunia. Na wewe wakati ulikuja kwa hii dunia. Ulitua utakuwa mgonjwa. Okay, kama hata ukisha. Ukani na matisha. Itapelekana. Mkawa. Tata, alafu. Uke pitizo mimi na ninashika na yeye. Pepitu utawachia nani. Tusama tu, umeenda. Watu nasikia tamaa. Watu ni sawa. Aya, nitakula ndio ukinyamba. Ngiwe yote ni kuhia. Umejikasa kweli. Nimechoka. Mimi nilikwambia na mnakata. Taka ruka. Angalia. Mpaka zingine amekula. Muse hata wewe. Sita, tena umekula. Unakula mpaka unachimwakia mpaka huko. Umeshiba. Leta hii. Umeshiba. Wewe huyo amechipa. Amechipa tayari.
Ah, ndio maana mimi nakupenda. Sio, mimi nakwambia. Kumbe sitatoa kwa mekula chakula leo. Eh. Dawa itafanya kazi. Sasa kitu ile ameshindwa tu kabisa hapa hivi kabisa. Ni chai tu alishindwa kukunywa. Nikasema, wacha nikae. Kocha mzee. Nikasema, instead ya kumwaka hii chai, sinikuja nikuombe ruhusa. Mimi kama naweza ikunywa. Awe kunywa hiyo. Kama amekula. Hii yote ni yeye amefakia. Huyu si mchezo. Mimi ndio maana nakupenda. Mzee wangu. Ndio. Afadhali sasa umekula dawa itafanya kazi hata daktari akikuja kudunga. Yes. Inaingia kwa mwili vizuri. Enda, enda, hata ni vile amesema. Ni kweli. Eh. Hiyo shindano itamuingia vizuri. Ni kweli. Si unaona hata sasa anaweza kuinua. Anaweza kuinua mkono na nini? Anaongea. Alafu. Amekula. Unaona mimi nakupendaga mama. Oh yeah. Eh. Taenda, enda, enda. Wewe msangulo. Wewe tulia. Sweetheart, uko na Makokha rafiki wangu. Exactly. Amefanya mpaka ukakula. Yuko ni maji. That's why I love you. Yeah. Hiyo ndio urafiki. Sija. Eh. Enda, enda, enda msangulo. Anasema ameshiba. Naona mpaka tumbo. Unajua anajaribu kutaja ile jina ya Sinja Stroke. Na kwani amejimwagia sumu pangu zipangu zipangu. Eh. Huyu yuko sawa. Don't worry. Huyu yuko tu sawa. Sitati nimesikia la umeshiba. Sana. Hata unaweza lana kidogo. Hata nilikuwa nasema kama naweza malisia hii kuku. Unajua ni wewe nakuomba ruhusa. Kula kula. Ni kule hiyo. Siacha. Manake hiyo ameshindwa. Ameshiba na akashindwa kumaliza. Kula. Good friend. Sawa. That's why. Ndio. Kama mume wangu amekula ameshiba ni furaha. Ni kweli. Hata nitakununulia soda huko nje ya generation. Kweli. Kweli. Kama unafanya kule.